itakuwa. Umepatia jamani? Ah, sawa, umepatia. Yeah, sio itakuwa tena, nimpatia. Leo mpaka nseme. Bado utasema. Yaani hujasema ila bado. Na bado utasema. Basi sawa, na huyu hapa. Wewe falipupa. Na nyimbo yake. Asosie. Wewe. Shukrani mwanangu. Tumekutana tena siku nyingine, naitwa Shami kutoka House of Covers Challenge Show. Karibuni sana. Na leo nimewaletea kitu poa poa, utajuta. Kaa hapo hapo usiondoke. Leo nipo na vipi mwanangu? Poa, anakuaje? Fresh. Sure. Jitambulisha mwenyewe. Bana, mimi naitwa Black. Watu wengi wananijua sana kwa jina la Black. Sio nani nilivyokuwa mweusi. Sema sio mbaya, yani mablack, unajua wanaume mablack mna nani fulani hivi. Sio nasema nuru eh? Ya, rangi haidanganyi, rangi haidanganyi. Rangi ya kazi. Yeah, mwanaume ndio kwa mweusi. Basi sawa, jamani nimesikia mwanaume. Hiyo simo jamani, hiyo simo. Tunaendelea mbele. Leo niko na Black kama alivyojitambulisha yeye mwenyewe. Hivi muziki wa Bongo Flava unaushukuriaje Tanzania? Yaani naushukuliaje kwa nengo ipi? Manake swali lako halijabaki mtakatifu. Naushukuliaje kivipi? Yaani namaanisha. Yeah. Yaani wewe Bongo Flava, kwa mfano mimi hapa Bongo Flava naipenda. Yeah. Kwa sababu ya uzalendo, pia napenda kusikiliza, napenda kuimba, napenda. Yaani napenda vyote kwa Bongo Flava. Sijajua ndio maana nakuuliza wewe unauchukuliaje ama kuna mtazamo gani? Je, una mapenzi nao? Yeah, Bongo Flava ni muziki mzuri na upenda na ni shabiki yake pia. Bila shaka unasikiliza vizuri. Yeah, nasikiliza. Nikipata time nasikiliza. Sio, unajua sometimes ratiba zisiruhusu, maisha na nini. Ukipata time unafollow muziki mzuri kwa ajili ya kupunguza stress na nini. Hivyo. Okay. Ukiacha Bongo Flava, muziki wote wa Tanzania unausikiliza au ni Bongo Flava pekee? Ah no, nasikiliza sana hip hop, lakini unajua hip hop inatengenezwa na Bongo Flava pia. Kwao nasikiliza muziki yote, lakini sana sana ni hip hop. Ila Bongo Flava pia naijua asilimia kadhaa. Hizo Bongo Flava za zama hizo, Bongo Flava za enzi hizo. Kwa kuwa na matatizo, macho huwa mekundu kwa uchungu. Ah, uko vizuri kweli. Mara ya mwisho mimi na wewe kuonana kipindi kile twasoma shule ya msingi Kigoma. Oya. Enzi hizo ulikuwa unafanya fanya nini? Actually sikuwa na kitu chochote nafanya, nadhani nilikuwa niko shule. Lakini si unajua ukiwa una damu ya muziki, hata ukiwa shule unapata time ya kuibia na nini, usikilize muziki. Nje kibanda cha simu tangazo la uzushi. Wewe ni sogidogi nadhani. Hey. Lakini lyrics zake sizikumbuki. Ila najua ni nyimbo, nyimbo inaitwa kibanda cha simu. Hey. Jamani inaitwa Sogidogi Hunter. Yeah. Lyrics zake sizikumbuki, la nyimbo naijua. Unaijua? Nje kibanda cha simu tangazo la uzushi. Mimi nilijua. Mambo yanakwenda fresh hasa ukiwa na cash. Yeah. Bwana leo, leo kweli. Ngoja nikutafute wewe. Asosie nangai. Falipupa. Hiyo. Hapo kidogo hapo unaweza kuwa unaongoza goli moja. Hapo nina goli moja. Nyimbo naijua lakini sio, yani mimi nasikiliza muziki yote. Hata huko pia nagusa. Na ngoma zake Falipupa nazijua kibao, lakini lyrics inakuwa tatizo kidogo. Okay. Yeah. Kwa hiyo nimekupiga goli moja kama ulivyosema. Hapo nimekubali, hapo goli moja unaongoza. Ila huko nyingine kote nimepita. Uloli wewe dudra. Uloli walahi tudula. Basa, mimi kwa ni maenjoy. Mimi na nyimbo tofauti tofauti. Actually napenda muziki. Stare yangu kubwa sana ndio ngasema ni muziki. Vipi kustarabu na unagusa? Nagusa pia. Ha? Tuondoke. Okay. Usione kakonda ukazani hali. Namlisha mchele na nyama kilo mbili. Mume wangu nakupenda. Hapo kidogo nimepotea. Mume wangu nakupenda. Usimwambie mwingine. Bado nimepotea. What? Kwa hiyo itakuwa la pili. Ya hapo unaongoza mbili. Umetisha sana mwanangu. Mimi nimekuelewa sana. Yaani wewe ni msikilizaji mzuri mzuri wa muziki. Naweza nikasema wewe unapenda muziki
100. Yeah. Okay. Ni nyimbo gani ambayo ni nzuri unaipenda sana hata ukiisikiliza? Yaani unaweza kaimba naye mwanzo mwisho kuna mizuka kutosha. Hapo ni nyimbo gani sasa? Ni nyimbo yoyote Bongo Flava au? Of course, yoyote. Yaani wewe yoyote ambayo ukisikiliza una feel, unasikiliza una enjoy, unavaa headphones zako unafuatisha taratibu, mwanzo mwisho ni nyimbo gani? Mimi nasikiliza sana muziki lakini nyimbo za zamani ndo sana nasikiliza. So ukinipa time ni point nyimbo nzuri ambayo nasikiliza mara kwa mara na nikisikiliza napata vibe kweli ni nyimbo za zamani. So hapo naweza nikaweka nyimbo ya kuna msanii mmoja anaitwa Nemo, nyimbo inaitwa Vumilia. Nemo Vumilia. Yes. Msanii anaitwa Nemo Vumilia. Nyimbo inaitwa Vumilia. Baby baby sema bas kama okay. Umekubali. Yeah. Bas sawa. Yeah. Mimi nataka uniimbie nyimbo ya Nemo ukiwa umevaa his headphone. Uimbe na sisi tuone mizuka yako ukiwa unasikiliza Bongo Flava inakuwaje. Sawa. Nimekuzoea ukiniacha nitaumia. Ukienda kwa hamasta ukaniacha mimi kwenye mataa. Simpletea pesa wala sio usta. Usije kata tamaa na kupenda maga. Siwezi kukulipa mora peke ndo atakulipa. Moyo lonyonyesha baby vumilia. Baby baby sema baskama umekubali. Baby baby sema baskama uko tayari. Baby baby sema baskama umekubali. Baby baby sema baskama uko tayari. Kitu yalivyo kupata au kukosa. Mora ndo mpaji atuwezi tukapinga. Ni hakuna leza ziwa na mari. Hivyo vina kuja hivyo vina yeyuka. Singata mapenzi baby familia. Singe katetama ludi home baby vumilia. Baby baby sema baskama umekubali. Sema baby baby sema baskama uko tayari. Uko tayari. Baby baby sema baskama umekubali. Baby baby sema baskama uko tayari. Baby vumilia wewe. Baby vumilia wewe. Baby vumilia mshnami. Baby vumilia wewe. Baby vumilia. Maisha ndo yalivyo wewe. Uje kushinami. Yeah. Oh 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 oh. Yeah. Oh oh. Sema, sema baby. Mambo ni moto kweli jamani, nyimbo ni kali na yeye mmemsikia alivyoimba. Yaani kwa huyu jamaa bonge moja la msikilizaji, anapenda sana music na ukiangalia huu ni muziki mmoja hivi wa kitambo kidogo, lakini ameweza kwenda nao na mmesikia. Kwa hapa nina challenge moja ya mwisho. Brother, nina challenge moja ya mwisho. Ya mwisho. Mm. Na hii challenge kwa kuwa tumepiga piga story sana, tumeongea sana. Mimi nitakupa zawadi. Nipatie watu wangu watatu bila kuwakosea. Nitakupa kinywaji. Yaani nina challenge ya wasanii watano. Yeah. Nataka unitajie majina yao na nyimbo zao walizoimba. Sawa. Fresh. Fresh. Kwa hiyo katika hao watu watano ukipatia watu watatu nakupa kinywaji baridi. Kwa ukipatia katika hao watu watatu nakupa ushushie vitu vyako viweze kukaa sawa na ili jua kali. Hivyo. Na tukaanza. Yeah.
fresh. Sasa mzee baba, nina wasanii wangapi? Watano. Yeah. Kwa wewe utanitajia majina yao na nyimbo zao. Yaani nyimbo yao moja tu ambayo ulishawaifanya. Ukiwapatia watatu katika watano ama wote. Yaani lakini maximum ni tatu. Ukiweza wote sawa, ukiweza watatu. Yaani usichoke kwenye watatu. Sawa. Nakupatia kinywaji baridi. Okay. Okay. Mm. Na huyu hapa bwana. Huyu. Huyo nitangulie jina au nitangulie? Unaanza kumtaja msanii na unataja nyimbo yake. Huyo ni Manifongo. Nyimbo yake mmoja inaitwa ili hit sana, inaitwa Inaga Ushemeji. Wow. Yeah. Leo. Leo kazi nayo. Leo mchanganya. Basa ananiambia leo ni mchanganya na kweli. Na huyo hapa mshikaji. Jina lake nani na alimba nyimbo gani? Huyo anaitwa Clam, ni mwigizaji wa comedy nadhani sana sana. Na comedy yake hit ni ipi? Comedy yake hit sana na kamsemo kake kamoja hivi, naenda nyumbani. Okay. Yeah. Clam bwana, wametubananisha. Basa. Na huyu mwanadada? Huyo anaitwa Lecho Kizunguzungu. Leo. Basa, kimba kapu na kwa mpata soda moja hapo kati ya Fanta na Coca, baridi sana. Lecho, nyimbo yake moja inaitwaje? Nyimbo yake moja inaitwa Upepo. Utakuwa umepatia kinywaji moja baridi. Umepatia jamani. Ah, sawa, umepatia. Sio itakuwa tena nimpatie. Leo mpaka nseme. Bado utasema. Yaani hujasema ila bado. Na bado utasema. Basi sawa, na huyu hapa. Wewe Falipupa. Na nyimbo yake? Asosie. Wewe. Shukrani sana mwanangu. Unanipa raha sana, unaonekana mfuatiliaji mzuri sana. Na huyu? Wewe ni Peter Msechu. Na nyimbo yake? Nyimbo yake actually, kwanza jamani, ni mtu wa nyimbo za misiba misiba sana, lakini nyimbo yake ambayo ni kubwa sana. Eh. Okay, mimi sijasema jamani, huko simo. Naimba sana nyimbo za misiba. So hata nikitaja nyimbo ambayo ameshirikishwa pia ni yeye kaimba. Okay. Si ndio? Kwa nyimbo ya Kigoma ile Kigoma All Star, ile Katutigite naye yupo. Yeah. Safi mwanangu. Pia makofi, pigie makofi. Bwana, challenge yetu leo imeenda poa sana sana. Mshikaji anaitwa Blacky. Kama mlivyoona, challenge yetu ni ya kibabe sana. Nafikiri sasa nataka nimkabidhi. Nataka nikukabidhi kinywaji chako. Yeah. Ukae pembeni unywe taratibu. Mm. Unashushia. Yaani kosa, unajua umeongea sana. Yeah, kweli natakiwa kupoza kodi. Fresh. Sasa kati ya Coca na Fanta unataka nini? Fanta na Coca. Okay. Sio mimi jamani, sijasema. Na hii ni bwana Coca na kukabidhi bwana Blacky. Upoze koo, maana tumeimba sana. Au unasemaje? Yeah. Na kukubali sana mwanangu, una baya. Chukua hizi. Thank you. Bye. Jamani, kama mlivyoona, challenge yetu inaishia hapa. Tutakutana siku nyingine, lakini pia ukijigundua una kipaji cha kuimba, tunakukaribisha House of Covers. Namba hizo hapo chini, piga simu. Usisite kupiga simu, sisi tunampa fursa msanii yoyote ambaye anajijua yuko vizuri. Yuko vizuri kama mimi Shami. Karibuni sana House of Covers Challenge Show next time.